Mnini wa president wa kaunti ya Kitui kulia shiriri kali ya matura ma Mutomo, Ikudha, Zombe na Kanyangi huku akiiga kama halini kabere kabeni shia kuhuraje ki odoria nini akiogerera kugate kiama kia UDA kirogoreirie kurehe thayu na urumwe kuri a Kenya na nikio ena matanya magocera iturishio the kuiga kiriko na wajiko. If you have the courage to unite this country, fanyeni vile tumefanya sisi. Tumesema tunaunganisha Wakenya wote kwa chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali. Magavana wamekimbia huko kwa kitendawili, sijio azimio la mawe, kwa sababu wameambiwa wakionekana karibu na deputy president watashikwa. Kama ni kushikwa, watu watashikwa. Akiuga darago wagoa na ni hariri kung'ethanira na riothe marĩtwa mao magakorwo defeine makĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩa president. Mĩario ĩno ĩgĩũka o rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga etereirwo gũkanĩrĩra tarĩki 9 mweri wa Dithemba kana nĩ akarugama kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu. Look at yourselves. If you cannot agree on a simple thing as a political party, each one of you is carrying around a tribal party. And you want to tell the people of Kenya you are interested in the unity of the country. Who are you lying to? Maybe yourselves, because the people of Kenya can see through the lies. Ohuruto ni oriti ato goriari ya makoreto magi ukirira mutaratara wa bottom up na roliru wa hurubaru methe dereti ya kwederi ya wajiko. Gukwa getigira aikali ya kaunte ya kitu ishira niroiria augete akaiga kamuharine kabere agigatuika president waga tano wa Kenya. Kama ni kushikwa, watu watashikwa. Kwa sababu kama mtu amekimbia kule, ndio akasafishwa labu aturudie hapa. Kitu ya kwanza tunamukataa. Halo? Mtu kama amefanya makosa, ameiba pesa ya mwananchi, na ametolewa file na DCI, ametolewa file na EACC, alafu anaambiwa usipoenda kwa Raila, sasa tutakufunga. Sasa nakimbia huko kwenda kudanganya huko. Sasa huyo mtu ni kiongozi ama anatusaidia? Halo? Tunajua kwa nini mnaongopa mnaenda huko. Kwa sababu tunajua nyinyi kazi yenu mmefanya na mambo ya corruption mingi sana. Ndio sababu mnatumia huyu Raila Odinga so that you can be covered or protected from DCI or EACC. Lakini nasema hiyo maneno is very short lived. Kama umefanyia wananchi wa Kitui ama wa Makueni au wa Machakos kitumbaya, then your days are numbered. Raila will only protect you for the next like 9 months. Jerry 49 Noro TV, jitago Jenga Wabui.